Na katibu mkuu wa afya ya umma na taaluma Mary Muthoni ametoa hakiki kuwa serikali inakusudia kurudisha mpango bora zaidi wa Linda Mama chini ya jina lilo hilo, ukiwa na faida bora zaidi kuliko awali kwa kina mama wajawazito. Na kulingana na Mary, Wakenya wamepewa fursa ya kushiriki katika kupanga jinsi mpango huu utakuwa, huku akinukuu kuwa tayari hela karibu shilingi bilioni 2.5 zimetengwa kwa kusudi hilo. Mbali na hayo, aliongezea kuwa Linda Mama itakuwa mojawapo ya nguzo za mfuko wa bima ya afya ya jamii ambayo itashughulikia hasa kina mama wajawazito. Linda Mama was the program that was taking care of pregnant mothers when they were giving birth, during delivery. And what we are doing right now is repackage the same and enhance the benefits. Ensure that Linda Mama is still there, but the benefits are more. Okay, that we'll take care of prenatal care, we'll take care of normal delivery, we'll take care of cesarean delivery, and we'll also take care of the newborn care. And equally, if there are complications, if a mother has complications, then we will extend the same for that. So the package is bigger and it is much better than what the ladies used to, or the women used to have. Remember, in Linda Mama, you would buy even jik. You would buy cotton wool, you would buy even scissors, you would buy everything so that you go and deliver. Right now, we will not go to that. You'll simply just present yourself to the hospital and give birth.